kwenye uwanja mdogo wa kanisa la Glory Outreach Assembly, eneo la Isinya kwenye kaunti ya Kajiado, wachezaji wanapasha misuli moto kujiandaa kwa mchuano. Si wachezaji tuliowazoea kuona runingani, bali ni watoto wanaotamani kuwa wachezaji kandanda wasifika wakifikia utu uzima. Miongoni mwa mashabiki ni kijana huyu anayewatazama kwa karibu wanapojiandaa. Kelly Lemayan, mtoto wa umri wa miaka 5 wa darasa la kwanza. Mchezo unapoanza ndivyo tunagundua kuwa mtoto huyu si shabiki tulivyodhani, bali ndiye mtangazaji wao wa kandanda. Mtoto ambaye azma yake kuu ni kutaka kuwa mtangazaji, na si tu mtangazaji, bali mtangazaji msifika wa kandanda. Alianza akiwa kitu 2 years, kwa sababu kulikuwa na cartoon nyingine ya Super Striker. Sasa hiyo Super Striker alikuwa anaipenda sana, ikifika tulikuwa tukimwekea. Sasa tukaona ako interested sana kwa mpira. Napenda kutangaza ball. Napenda kutangaza ball. Lakini na tunasoma shule. Naendaga kwa shushu yangu na msalimia, alafu narudi nyumbani. Anapiga kule nini kile? Na pia kutokana na anavyopenda kandanda, anafahamu sheria zake zote licha ya umri wake mdogo. Akisema ni shabiki sugu wa klabu ya Arsenal, mojawapo ya vilabu vya kandanda kwenye ligi kuu ya Uingereza. Nilikuwa najua wachezaji wa Arsenal. Mmoja anaitwa Victor Manon, Lucas Podolski, Santiago Cazorla, Theo Walcott, Kishesny. Wakati wake wa ziada, uraibu wake Kelly bado ni kutangaza kandanda, na mara nyingi utampata na tarakilishi yake ya kupakata akiweka mchuano wa mwigo kati ya vilabu anavyovienzi. Akitushangaza anavyowafahamu vyema wachezaji wengi wa kimataifa. Licha ya uraibu wake huu, haijaathiri kwa vyovyote masomo yake katika shule ya Kinderwald Junior anakosomea, matokeo yake yakibainisha wazi. Anafanya vizuri. Okay, inaenda saa zingine chini, saa zingine inaenda juu. Ni ndoto ambayo Kelly, mamake na marafikize wanatumai kuwa haitasalia kuwa ndoto tu, bali siku moja itakuwa ukweli. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.